sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutu wada. Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutu wada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai haba ya taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai haba ya taratibu ni madada. Abaya, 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 abaya. Asikupenda chana nae. Mke wangu? Mke wangu? Ah, nakwambia mpende mpendae, asikupenda chana nae. Wow. Yaani siku ya leo mke wangu. Leo siku ya kukufurahisha tu. Ehe. Nataka nikufurahisha sasa kuliko siku ndio kuoa. Sasa leo mke wangu, ninakutoa nyongo inayokuumiza. Maana kila siku una kilio hicho hicho cha mdomo wako. Bwana wewe, nataka dega nile, ile nguo gani? Abaya. Ewala, kuna mambo hayo. Litoa. Unaona? Maana jina mpaka wena mate. Ndio wena nalo. Kuniletea? Nakuletea kiongo. Hili homu. Litoa. Unaona? Litoa. Sasa sijui nikupe ufungue mwenyewe ama nikufungulie mimi. Ah. Bora nikufungulie mimi. Maana mimi ndo nilokuletea. Litoe. Basi haya. Litoe. Oh, kupendwa ndiko huku. Wow. Mke wangu Kitwich. Mke wangu Kitwich. Kitwich. Hichi hapa. Nichakuletea. Hichi kipya. Mmoja. Kwanza wajua fika kama mimi mtumba waniwasha. Eh. Na huu ni mtumba, huu ni mtumba. Unakwenda kutolea wapi mtumba huo? Ngaenda hiyo kumletea wapi? Mke wangu mie hili da hili. Yule muuzaji. Eh, kama beli tu ati ya kisu tu. Nalichukua mwanzo hili. Lijuu hili. Waona? Waliona hili? Waliona hili? Lina vimeremeto, waliona hili? Watu mume mbona ukoma hivi? Wewe huwezi muona mtu kankaa kantulia hivi kamfurahi ili mradi usinkere, huwezi. Hangaenda hivi pi? Ukisikia baya ni hili. Uyo alo kudanganya kakwambia baya ni hili nani? Mke wangu lina vidude vya ngara hivyo sima mbaya hili nzuri hili. Hivyo vidude vingara hivyo vitoe ujitie usoni vya discolite. Lakini medude hili silitaki. Mke wangu wajua mee pesa nina dunduliza kidogo kidogo voi. Nne dunduliza mpaka ya kuengezea hiyo. Nina uza kiatungo changu champira. Nina muzi ya brownie. Kiatungo changu champira. Ndo nina nunua hili. Kwa kiatu gani? Champira. Ukoma tulio nao. Dude gani hili? Hili na kunipa mie hili. Hili, uwe mbuna wataka nilie mie hili, hili. Ebu sogea. Sogea. Sogea! Kulipenda? Ehe, shalipenda hili. Nzuri voi. Sasa mke wangu. Nzuri, hasa. Ka, mbuna nivalisha mieni na kike voi hili. Va. Mashaka. Ha, hanke wangu hili sijio hoi hili. Utakwenda ole hanke wapili. Iyo eni hanke wapili mie. Mke wangu hili ni la kike. Clear. Eh, mami yani. Ah, ashaka. Mbora nkazingia mke wa pili. Angalia mwenyewe he. Ni uziwa nini huu? Huu ni uziwa uko uko amani. Yule fundi tukambakisha tu hapa. Kama kankwambia kwamba ashona uzuri. Kambakisha na uzi hasa wewe ulikifunguka ashona tu. Dabwe. Hai, toka. Toka. Tena basi. Hapa ukirudi unijie na baya. We huna baya wala zuri. Maana upe wala hutosheki. Ah. Humo leo hamuliki, hamulaliki, hamunyweki maji. Ukenda huko, urudi na baya hapa.
Walivua! Livae! Livae hivyo hivyo. Utoke nalo hivyo hivyo. Halafu ukifika huko nje, waulize watu jamaa baya nini? Watakwambia kama hulijui. Haya. Ela linkupendeza? Ushike da buyo. Sio kushanikera takubia jiwe sasa hivi. Ngawa wewe. Usubutu. Usubutu. Nenda huko wewe. Aga, jamani hapa ya hilo. Ndilo hilo. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa. Kudai habari taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja. Yaani kipindi kigumu sana mwanangu. Uweza milioni siku tatu mwanangu. Sijakamata senti tano. Yaani mimi hapa nimekuwa mzee wa dabuke. Kula, kulala kuamka. Mpaka najisikia aibu yani. Nasema, "Ah, hiki nini tena mwanangu?" Ni kweli. Unajua nini Majalo? Yaani kuna muda tunatakiwa tukae ni tusaidiane. Yaani inafika wakati kwamba tukae tukubaliane au tutengeneze japo kimradi fulani hivi ili mradi kwa siku tupate chochote kitu. Sasa hapo kwenye kusaidiana ndo pazuri. Kwa sababu kikweli sasa hivi mshikaji wako mwanangu nimekwama. Kwa hiyo sasa kama kuna chochote kitu mwanangu cha kunikwamua, itakuwa fresh. Yaani itakuwa imenisaidia sana mwanangu. Shemeji yako. Hello babe. Hello baby. Po jambo. Jambo mzima. Haya mzima sio wewe tu. Mimi niko poa na mshukuru Mungu. Ah, jambo zuri. Naam. Uko wapi sasa hivi? Ah, sasa hivi niko kwa niko mtaani tu nimekaa zangu hapa. Ah, babe. Mimi mwenzio nataka baya. Eh? Nataka baya. Hello? Babe. Hello? Nakusikia mimi. Ah, nakusikia babe. Babe. Ndio hivyo mimi nataka baya. Nini? Nataka baya. Halo. Baby, mimi nakusikia mbona? Babe. Babe. Babe, network inasumbua. Mimi nakusikia. Ah, unasikia? Wewe unasemaje? Nataka baya babe. Nini? Abaya. Halo. Babe. Halo. Babe. Halo. Hello. Baby. Baby. Mwanangu, usicheke. Mimi nakwambia sio kucheka. Yaani nimekukubali wewe yani. Wakati anakuambia baby unaongea vizuri ila hapo kwenye baya. Yaani mtandao unakata. Yani najua kabisa kama hapa kinachofuata ni hela. Alafu mfukoni kama nilivyokupanga sina 100. Emjalia mtu anataka baya. Napata wapi pesa kwa mfano? Ndio maana nikasemaje? Hiyo kwenye kuendelea kusaidiana pazuri. Kama una chochote hapo niongeeshe ili angalau kidogo mwanangu haya mambo madogo madogo ni solve. Plus hiyo da naibika hapa mjini mwanangu. Ah, ukweli mwanangu hapa sina kitu. Yaani mmoja mfuko mweupe hapa. Sio shalafu, si unajua tena kipindi hichi kuna vitu nyumbani lazima tunahitajika. Ila sio kesi, basi sio kesi. Something nisikilize. Mimi tabii nikuache hapa. Kwa sababu unajua kabisa hii simu hapa kunahitajika pesa, alafu mtu akime sina 100. Acha nijaribu kupambana itakavyokuwa fresh. Sema nikikwama, ah nitakurudia. Sawa, mimi niko hapa. Kuda ya baya taratibu ni madada. Abaya, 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 abaya. Masika, naomba unikubalie, alafu kila kitu kitenda sawa. Nakuomba. Brownie, mimi mwanamume maneno mingi simuwezi, sawa? Onyesha japo vitendo basi nijue yes nikiwa na brownie nitavaa ninachokitaka. Lakini maneno mengi babangu alafu mkono mtupu haurambwi. Sawa, unanitongoza kidogo unaelekea wapi shika 5000 hii ya bodaboda. Una masika, masika utaishia kula kwa macho hivyo hivyo. Jiengeze. Kitu ambacho wewe ukijui. Yaani leo nimekuja kamili alafu mimi siongee maneno. Mimi nafanya vitendo.
Mimi si Brown yule ambaye mnyewe mnamzungumzia, mimi Brown official. Leo nimekuja na vitendo ili ujue kwamba mimi perepere nyingi na kwa sizipeni. Sibi nikuoneshe kitu alafu utajua kwamba mimi nipoje. Angalia kitu hichi. Angalia kitu. Yaani usibakie kuangalia picha za Kituruki, hata vitu vya Waturuki wewe unaweza ukavaa. Kitu angalia hichi. Mimi naongea sana. Alafu leo kae useme. Abaya, masika ndani abaya. Brownie, nishakukubalia mzangu. Kwa mambo yenyewe ndo haya. Mwa, I love you nyanga nyanga. Sasa hapo nataka ujue kwamba sibahatishi. Na mimi siropoko ovyo. Wewe sio kupoa 5000, wewe ni kupoa mabaya kama hayo. Yaani hapo bado raba tu. Uvae raba alafu kitu kiendane. Namba 39. Muda wote nakufikia hiyo raba. Siamini kweli Brownie unanipenda jamani. Sasa hatujui kubahatisha, sasa tunajua kutunza. Mimi nilikuwa nakupenda hivyo. Lakini ndio hivyo nilikuwa na shida tu kukuambia. Lakini kwa hapa I love you Brownie, I love you so much. Unamaanisha unasema tu wewe baba nakupenda. Size yangu matika mimi. Mbona mtaringa? Eh? Abaya! Wapi? Asante babangu. Kwa hiyo sasa sikiliza. Wewe simu yangu sasa imekachaja alafu namba zangu subline yangu mpya sijui. Kwa hiyo ikifika mida ile jioni jioni pita tutarusha kijiwe juu ya bati afu nitatoka. Bwana mimi namaanisha usije kanitosa bwana. Kweli? Basi masika baridi mimi, sinajua tena mtoto wangu. Tutu wadogo tuandaika na mabaya nini, afu unge sana kwa 5000. Kulia tuza ni mkenji. Tajua nini. Abaya, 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 abaya. Baby tena baby. Hapa bwana ameingia mzee mshunga. Wasemaje? Kumkuja na lipi jipya? Maana nakwambia nzee uking'ang'aniziwe ye. Nzee uking'ang'aniziwe ye. He! Sijaona po ajabu. Nakwambia ukimwona kaingia mzee mshunga, ujue na neema zimekuja. Hebu chukua kwanza. Nini hicho? Kula chuma hiyo. Mwangu kwa mkwenda nichukulia dude baya. Jeu, sisi jitaka mkwenda liokota hapi nkoma ule. Lakini nakwambia hili dude nzuri. Hakunjua jisezi ya mwili wangu. Sisi wawezi wa zamani, tukiangalia tu vipimo vyote tunavijua. Na vile vile, na tukikubaliana, utapata zaidi ya baya. Alafu kweli. Sasa hivi atakuja. Uenenda, alafu utakuja baadaye. Haya sasa. Hivyo nikija nje na sana zangu au? Ako, hataka uje wewe tu. Njoo complete complete. Budi. Nakwambia majirani mwaka huu atakaumwa. Tena atakaumwa siku madude haya mazuri. Na nitakamwambia akija niletee jengine. Abaya, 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 abaya. Niambie shoga. Shoga, nataka nikuonyeshe kiingiacho mjini. Unakijua kiingiacho mjini we? Tulia mama. Oda mambo hayo. Kula chuma hicho. Nzuri. Aba hili mlitolea wapi shoga? Mlitolea wapi? Changamka mjini hapa. Shoga yangu milioni abaya hili. Tena hali haya ndo wale Kituruki aloingia yenye mifuko. Mtani komaje mtani na ninavyopenda ufahari. We mama we. Hem niambie umenunua shilingi ngapi? Nimenunua mie huyo masika ndio pesa yangu nikanunua baya. Shoga yangu hili nimehongwa. Kuna mbuzi moja hivi kajipitisha mbele ya simba mwenye njia kali. Yaani nitamfyonza mpaka mifupa nitaramba. Yeah. Makubwa madogo yana nafuu. Wacha wewe. Sasa hivi ni mwendo wa baya tu mjini. Au sio? Mie na raba juu shoga yangu na mtandi wangu mweusi. Mtu anijui kama masika.
Raha ya baya kuhongwa. Yajayo kwenye abaya. Hili na nume 40. Na hapa lipo hili nkiongu halitaki hati. Wezu mza. Unataka abaya la kiasi gani? Haya, li wapi? Wakika mbona mwenyezo kodi unazelewa vizuri. Unaone? Mila ataka zuri, tuataka mwana 150. Halafu mkusimuli ya loni kuta. Kuna sababu za ugovini saa, ila nyingine huwaza furutu wada. Kuna sababu za ugovini sawa, ila nyingine huwaza furutu wada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai abaya taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai abaya taratibu ni madada. Abaya, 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 abaya. Sana.